ni mko fiti round 2 the money team winning team kama kawaida. Let's do this. Trio cheza kama wewe. Cheza kama wewe. Cheza kama wewe. Weba zucheza kama wewe. Trio na cheza kimimi. Mdhamini sipimi. Nakauna daimoshu utazivuta kute chimne. Limit ya fulize imongeze kankoma chingli. Neza shike jag na kanudhu sikie pifi. Na cheza kiroro. Na cheza kibingman. Neza fika soko. Nishike kijiba. Turirime mdagi meditation na kififa. Shuksha kibandaz kichapodondo inaza jipa. Rada na madenge. Vutezo matenge. Uschomange kamenje. Uskini kuma wenge. Neza nyonga sana mkonanze kumeas gwembe. Manze kakivana sinapigana tu vijembe. Corazon form Corazon Mwitu Nanyonge ya juzi Smoky Cheza kama mimi Cheza kama wewe Cheza kama wewe Cheza kama wewe, bezi cheza kama wewe. Ah, kimimi. Oh, wewe. Cheza kama wewe, we bazu cheza kama wewe. Ah, tuona cheza kimimi. Chingli, chimni, chingli, tifi. Na cheza kiwingman. Rada na madenge Wenge Asguembe The Don hapa tumekuja kuua usani leo ni leo lazima tubebei kitu ingawa tuke ngoma hapo tusikie na kwendaje Musa nimefumilia sana Kupigwa pigwa kama mimi punda Na sura yangu imeharibika Na ngumi zako za kila siku Musa Tabu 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 sana kunyosa nimevumilia sana kupiga pigwa na nyuni na msinya yangu nime tabu tabu kweli Musa uliponioa No! They do what it do, what it do, what it do. It's the winning team. Yazeme. Give me that song. Kuja tu hapa kuwin. Yeah,
Nilikuwa baya. Masaya. Masaya. Baby. Ness. What's my God's bigness? What's my bigness? For you, baby. For you, baby. Oh, baby. Regina, oh, Regina. Regina, oh, Regina. Ray, yay, yay. Oh, Regina. Regina, oh, Regina. Regina, oh, Regina. Regina, hey, Regina. Acha ni nyonge. Muziki, wewe unasikia muziki? Acha ni nyonge. Kitu kusikia. Oh, you need one nanya. Nino mukunde. Ni wowe narinegeje odale. Without you I'm a dead man. We're meant to be together. Now and forever, baby. Bang bang, this love is on fire. On fire. Yeah. This love is on fire. On fire. Yeah. Ah, what they come? Uyu ne womnyanya ne gongo kuni no wera imekeje otware. Ai, nini mbaya bwana? Make je hotware. Without you I'm a dead man. We meant to be together. Now and forever. Baby, bang bang, this love is on fire. Hey, hadi hapo bara, hadi. This love is on fire. Hey, sijakuwa nikishout nikiomba hivyo. Oh Lord. Oh Lord. Wakati mwingine tena due to public demand wametuita tena. Wait a minute. Who are you? Sisi ni nani? Tumewasili. Let's do this. Sasa la techno soupous. A Willo Longomba, le propriétaire de tous les dossiers. Avec la participation de Jocelyne Berroa. Pingala ka pingala ka prr ya ya
Ya, wepa, Coupé bibamba. Si m'appelle. Ingias tu. Ingias